Asante sana Mr. Speaker, almost yakababa one hour. Nitaenda kwa mada direct. Sisi wa Kenya tumechukua akili yetu yote tukaweka kwa Rigathi Gachagua. Na niliambia Ruto ni mjanja. Tumechukua akili zetu zote tukaweka kwa Rigathi Gachagua na Kenya inauzwa. Ruto anauza Kenya. Sisi tumechukua akili yetu tukaweka Rigathi Gachagua. Na mimi naona kama hii ni kiki. Aje mbona tupima? Aje mbona kitu kimoja? Hakuna cha hii ni kiki. Ni tumechukua akili zetu zote. Tumeweka William, tumeweka Rigathi Gachagua. Muda na muka asubuhi Rigathi Gachagua. Jioni Rigathi Gachagua. Na Kenya nauzwa. Ruto nauza Kenya na maliza. Na baba ukikuja hapa, baba umekuja na hapa na mambo ya kabila. Na mtu anapanua mdomo, atakula kitu airport na msaada na hapa. Kumbafu wewe. Wewe mwenye una kitu unakuja kuombea mbele ya watu ati Ruto auza hapo. Ni samba yake. Bwana, airport ni zetu, ni yetu yote. Airport ni wananchi. Chia William Samuel Ruto. Mungina nasikia nasema ati ajai pana ndege. Ati kani huzwe, misi jai pana ndege. Mbafu wewe. Bwana, hii kitu kama tusipo chunga, itatumiza. Na ninaambia William Saruto ni mjanja. Uje mani smart kwa kitu. Sema weka watu mwanikana wanapigana. Ea anauza tupa za Kenya pole pole mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Anamaliza, anauza anamaliza. Kila mara anauza naenda. Anauza na tu William Samoei alisema mambo ni matatu. Uhame Kenya. Uende jela. Amuende binguni. Haya, kwa hizo tatu. Ende jela. Ende binguni watu wengi imejaa. Watu wameenda. Watu wengi wameenda binguni watu wengi. Ati tuhame Kenya uza tuhami. Tuende jela tuendi. Kenya ni yetu. Na wewe unanunua Kenya. Nunua at your own risk. Wewe unanunua, wewe unanunua Kenya. Nunua tu. Tutachukua. Ati saa hii airport Jomo Kenyatta inaitwa Adani. Adani. Adani, wacha nikuambie. Pesa peana. Pesa peana, pesa ni yako. Lakini airport uwe iendi. Sasa tutaambia watoto wetu aje. Tiruta, yani hata mtu wada kwa atakuliza. Ati airport ilienda. Wakati yetu. Atakuliza, wewe hapo ikienda, ulikuwa wapi? Na ndio sisi tuko. Tunaambia William Samoei Ruto, airport uuzi. Wakenya sio wajinga. Sahi ata kila mara Rigathi Gachagua. Sahi ni wanajua kutuambia ubaya Rigathi Gachagua. Niliambia William Samoei Ruto, bado nitarudia. Ruto, Rigathi Gachagua ni mzigo yako. Mio mwazo wana nebewa Rigathi Gachagua kwa mgongo. Misigo ni sio yangu. Bela peke yako. Kiangu kufuke na echi. Na Gachagua kienda nyumbani. William Samoei Ruto pia nyumbani. Hakuna mwenye anabaki. Na kuna mtu mzuri hapo. Very good. Sasa mnatuambia na wewe MP. Mnataka kuimpeach Rigathi Gachagua. Wewe pia chukua sabuni wewe kwa kichwa. Ruto ni Ruto tu. Ruto ni Ruto tu. Na msifikirie pia Rigathi Gachagua ni mtu hivi. Muta kwendi hiyo. Na mnajua kazi ya hiyo. Atoe kwa hiyo. Amekuwa MP. MP to direct. Hade pili. Unafile kuja mani mjinga. Atisa William Samoei Ruto. Anamutoa. Kwa WhatsApp group.
na mimi najua na nitaongea bila uoga. Ruto ni muongo. Na ni muoga. Hakuna mtu number one muongo Kenya mzima ni William Samoei Ruto. Yawa. Na mzima mzima ukweli. Kenya mzima ni Rigathi Gachagua. Yawa hapo. Kwa nini mimi nasema hivyo? Kama Ruto angejua tu Gachagua ni mtu mzuri, hangemtoa. Amemtoa jua siongee ukweli. Anajua tabia yenye Ruto anafanya. Akamwambia oo uko na kiherehere. Na mimi ndo admin. Toa hiyo tata. Sasa Rigathi Gachagua kama picha. Sisi tukiongea mbali leo kwa sababu. Kwa nini unaogopa mtu hautakufa? Hawamuta kufa. Niwaambia vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tuungane. Chukua kura. Ruto na timu yake yote waende nyumbani. Yes. Hata kama na ikiwezekana. Tusingoje 2027. Ni mbali sana. Ni mbali. Yes. Ikifika 2027 atauza kila kitu. Utaambiwa tu wewe mahali unaishi Ruto ameuza ama Kenya. Na nitumie mambo ni matatu. Na tukachukua hiyo kitu kama ni jokes. Twende binguni. Na watu wengi sana wameenda binguni. Watu wengi wameenda binguni. Imejaa. Watu 42 kwa gunia kwa re. Watoto wamechomeka shuleni. Ajali kila mara. Watoto waende shuleni binguni. Tuliambiwa hatukusikia. Kambia tuende jela. Jela imejaa. Binguni imejaa. Jela imejaa. Mali penya tunayana, tunahama Kenya. Sasa kwa sahi, Kenya iko on sale, inauzwa. Hey, hawa. Ukienda Germany, Kenya imeandikwa on sale. Ukienda India, Kenya imeandikwa on sale. Anauza Kenya. So William Samoei Ruto, ukitaka tuhame Kenya, tuku tayari kuhama. Tukuachie Kenya, ulime vile unataka. Kama William Samoei Ruto anadanganya baka watu kwao, watu wa Eldoret. Anaonatia mbolea fake. Na bado watu wanapiga mdomo, ati Ruto taro tena, kumbafu nyinyi. So vijana, mambo ya kabila tuwache. Jonas, ukiona mtu mjanja hii Kenya, ni mwanasiasa. Mwanasiasa ni muongo. Na akuja na wema sana anakutaka. Hakuna siku hata moja utaona mwanasiasa ametoa mtoto yake aende maandamano. Hakuna. Hakuna, ni wewe. Anajua mtoto yake hata kwa nyumba anakuangalia kwa TV. Wacha nichukue huyo mjinga, kuna mjinga pale ya Karanda. Wacha niwachukue. Waende wanifanyie maandamano nipate kitu. Mavijana, imefika wakati tuchanuke akili kabisa. Tuchanuka kila tuone mbele. Tusikubali kutumika kwa wengine. Mtu anakuambia uende maandamano, mtoto wake waje kwa nyumba. Amepaka mkati bulubani. Mekaa kwa kili na kinyasa. Nikichukua mguu yake anaweka. Nikichukua remote anafinya. Anakuangalia mwenye anakimbia. Puru. Ako kwa nyumba. Ukikufa anaje na wewe. Hata tu hata sanduku. Ni familia yako itangana na wewe. Na wewe na mdomo kila mara. Ati tuende maandamano. Tuende kumbafu wewe. Vijana, mwanasema ikuja kwako tuende maandamano. Mwambie sawa naenda. Chukua bibi yako mbele. Chukua watoto wako mbele. Kaa nyuma. Mtoto wake akipigwa risasi Karada. Bibi yake apigwa risasi katoka mbio. Aweke mpya mbele. Vijana, tuchanuke, tupanuke akili. Yes. Tuwaje kutumika na wana wa siasa. Hakuna haja na wewe masana nataka kichukua. Asante. Nakupea 200. Twende. Hata wanatoanga 50 bob, but si 200. So roundi ikifika 2027. Mambo ya ukabila tutaki.
Hatutaki ukabila. Mambo ya chama. Ati mimi ni mtu wa UDA. Ati mimi ni mtu wa ODM. Hatutaki hizo jinga. Borara tosha. Bora tu. Unaweza fanya kazi. Mambo ya chama hakuna. Ati mambo ya six piece. Mure kwa mea six piece piga ngumi. Muuliza unataka unafanya nini kwa ground? Sasa vijana nikimalizia. Oh, tuchukue kura. Ikuwa mingi. Bora tu hata mende ikisimama inatembea na miguu mbili. Wewe